Tafuta nafikiria. Ila kuna pesa, kama umevuka kuku, unalima miwa, unaweka ng'ombe, unaenda kama mwalimu nando, unafundisha peche bila kuja. Kama hakuna uchumi, zero in the pocket. Yo, let's keep it for that day. But we have to chart our way for next year. Mungu akitupa uwezo. Na mimi niliishi Matungu for a very long time. Tukapigana huko, tukaweka heshima ya watu wetu. Wakamba wameweka heshima ya watu wao. Kuwa kwa kabila fulani does not make you disembark from the path of going to heaven. Because when you go to heaven, kwani Mungu naye anakuona wewe mtu wa spendi mwoko, Mungu anaona umetoka Cape Town. Si Mungu anajua tu na mpango huyu na mjere uwe arudi na mzende kisi. Karibuni. Siri huyo mrudi bwana hiyo. Bae ngajiona dongo, bwana, jiona dongo ngoa hiyo, urudi maondo. Mitare kaje. Isa mwikulu, bwana mahua koko. Bwana sisi tunaongea Kiswahili, tusiongee Kiluya. Na wasema baba ndio Luya akabadi. Nonyo kuna rapido mwemsele sina seye leo kujua kulei. Nipo mato wakayo mwengi kumulashia kulia. Abasanji wale rake shini nisaranu mkanisa. Nimu mwa tatope holele. Kwenisa mwikulu. Nimu ya mwikulu mwenye ndatawa kwa shokoya mwana. Kwa shokoya mwana. Kitu la mwikulu mwenye kata minyo nike wangu mwana. Mwaka na mwuri. Eh? Nyasaya kukoye. Omundu mluya. Kuna mwakua kebo halala. Mwana yuko msalia, lalo mimeri, na yuko kulini nae, kutieni nae. Ni hapo kanyambushi. Na haka amuha, ne msaa kulu na ita wale mboka ta, mwande nye miyalia. He, ni amuha hata lakini, yalia serikali ya Moi, hata nabu minister, nendeshi amba shishi. Yalia Kibaki, hapa prime minister, nendeshi amba shishi. Ya Uhuru njia ino, handalipa na lisa. Kukulis namba tefu, msale ya muha, ya mbuti. Na hafa muha, umungu ulewayona, na wakale kilogosa dukani, kwenye uliwa hikirana ya ilani sana. Nishinama kolesa ya mundu yukulia, maataka kukwela kukulu ya holea. Kutiokando kutuwa, kupito kuwewe, kukua ya mbinguni, kukula mbinguni zara niya, kakakana. Kama na kendi yoko, kamenu loku mbwe ni, inyake yoko sopisa tuku, kukwando kukwando, kukwando kukwando, kukwando kukwando, kukwando kukwando, kukwando